Vijana wametakiwa kutumia fursa mbalimbali zilizopo nchini kwa kuanzisha biashara na miradi mbalimbali badala ya kusubiri ajira, huku akitakiwa kutojihusisha na mambo yasiyofaa. Hayo yamesemwa na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteli Tanzania, Dayosisi ya Kusini Mashariki Yeriko Ngwema, wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya viongozi wa vijana madhehebu mbalimbali mkoani Mtwara yaliyoandaliwa na dawati la vijana KKKT kitaifa. Kwenye mafunzo, mimi niwapongeze idara ya vijana, mwenyekiti na mratibu, kwa maana ya kwamba mlivyosema utangulizi, nimependa sana. Mimi nadhani tuibue miradi mipya ambayo inaweza kutupa uhuru, na watu walioibua vitu vya kufanya wenyewe kwanza wanapewa majina makubwa, kwa sababu wewe ndio unaisimamia huo mradi na unaweza ukatoa kazi kwa vijana wenzako, na vijana wenzako mkifanya kwa uaminifu inakuwa kampuni kubwa. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Nimeyapenda maneno haya kwa sababu yanakaza kuondoka kwenye uoga, yanakaza mtu kukaa kinyonge katikati ya neema, yanakaza namna ya kujua kwamba mpaka hapa tulipo tumshukuru Mungu, nyuma tuna walezi wa kiroho ambao wanaweza kutusaidia, ima mashehe wetu au wachungaji, makasisi na mapadre ambao wanatusaidia sisi vijana kutusukuma kuwa na nguvu ya kiuchumi. Tukumbuke, kadiri ya ukiwa na jambo la kufanya, huwezi kujihusisha na mambo ya vurugu. Una ratiba imekubana, huwezi kuwa na muda wa kuwa na ubongo ambao unaweza kujihusisha na mambo yasiyofaa. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Nitamke kwamba nimefungua shughuli hizi, muendelee katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Aidha, mwenyekiti wa vijana KKKT Taifa Anania Ndodole amesema lengo la mkutano huo ni kuwajengea uwezo viongozi wa vijana namna ya kuwaongoza vijana, ikiwa ni pamoja na kubuni miradi mbalimbali na kufanya tathmini katika kazi mbalimbali za vijana. Mkutano huu umetanguliwa na warsha ya kuwajengea uwezo viongozi mbalimbali wa vijana wa madhehebu au dini mbalimbali kwa mkoa wa Mtwara, lakini lengo pia ni kuondoa ile hofu ya kimadhehebu ambayo huwa sometime inatanda kwa vijana. Upekee wa mkutano huu ni kwamba sisi kama vijana tunatambua maendeleo makubwa ambayo yanafanywa katika ulimwengu wa teknolojia na sayansi kwa ujumla. Kwa lazima waishi maisha ya uhalisia wakiwa katika kanisa, na jambo lolote ambalo wanajulishwa na viongozi wao lazima watii. Sifa moja ya kijana wa kanisa ni utiifu na uaminifu na uadilifu, na hayo yote ni pale ambapo unatekeleza yale ambayo kama kijana unaambiwa na viongozi wao. Naye mratibu wa vijana Dayosisi ya Kusini Mashariki Mchungaji Francis Mandamu amesema ujio wa viongozi hao ni fursa kwa kanisa, huku akieleza jumla ya dayosisi zilizoshiriki warsha hiyo. Sisi kama wanadayosisi tunayo furaha kubwa kwa sababu ujio huu kwetu umekuwa ni fursa kujifunza namna ambavyo vijana wenzetu wanafanya katika dayosisi zao, lakini pia ule umoja ambao unaongoza vijana kwetu ni fursa kubwa, kwa sababu kwetu dayosisi kama ni sehemu ambayo iko misioni na tunahitaji sana kujifunza vitu vya namna hiyo. Na kwa sasa tumepokea dayosisi 27 ndani ya dayosisi zile 28. Kwa hiyo moja tu ikipata nafasi ya kufika katika mkutano huu mkuu ambao unafanyika dayosisi yetu ya Kusini Mashariki. Kwa upande wake, mkufunzi wa warsha hiyo ilijumuisha madhehebu ya dini mbalimbali, Hamisi Rashidi Mwishehe, amesema ataendelea kushirikiana na viongozi hao kutoa elimu ya kiraia kwa viongozi wa vijana, huku Renata Chazi akielezea namna alivyonufaika na mafunzo hayo. Nimekuwa mkufunzi au mwezeshaji kwenye warsha hii ya vijana ambayo imefanyika leo. Vijana ambao ni wanatoka katika mahusiano ya dini mbalimbali, masuala ya miradi, namna ya utekelezaji mpaka tathmini, lakini pia kuwawezesha vijana hawa kuwa na elimu ya kiraia. Nimefurahi sana kuingia katika kuwa mmoja katika washiriki wa Interface, kwa sababu ni kitu ambacho kwa mara kwanza nimekutana nacho na nimependa, kwa ajili ya ushirikiano, kwa ajili ya kudumisha ushirikiano na umoja wa makanisa mbalimbali, wa dini mbalimbali. Kwa tumefurahi sana, na kwa mara ya kwanza nimeweza kujifunza kuweza kushirikiana vyema na dini zingine na kujua kwamba si kila anayesababisha fujo au vurugu fulani basi anatokea katika dini fulani. Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara,
Mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.